Simba. Sasa mimi hapa na timu nyingine ya vijana. Nataka nyinyi nyote mtaingie kwa hii jeshi, sawa sawa? Nyinyi nyote mtaingie kwa hii jeshi, sawa sawa? Sawa. Wacha vijana waje hapa mbele. Karibu. Kibra hoye! Kibra hoye! Baba, leo sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba sisi kama jeshi lako tunataka kuhakikisha kwamba hawa vijana wako hapa baba, wanataka utuambie kwamba tunaingia State House siku gani. Baba, hawa vijana sisi baba tunajua kwamba kura uliopata ulimshinda William Ruto, na sisi tunangoja kwamba Kenya mzima ni siku gani utatuambia tutembee kutoka hapa Kibra na tuingie State House tutoe wale watu. Vijana hoye! Jeshi ya baba hoye! Baba, sisi tunakuambia hawa watu wamekudharau sana, na imefika mahali sisi kama vijana wako kuhakikisha kwamba wewe hakuna mtu anakushika. Na kama wanafikiria kwamba wewe hauna jeshi, sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tutatembea na wewe nchi nzima kuhakikisha kwamba wameondoka. Baba, hapa mbele yako tuko viongozi, na viongozi hawa vijana, safari yetu leo inaanza leo, na lazima haki ya baba iweze kupatiwanwa. Wametuambia baba, wametuambia kwamba kura iliisha and we must move on. Sisi tunawaambia kwamba we shall not move on until baba gets his justice. We are not moving on. Baba, sisi tunasema kwamba kama vijana wako tuko jeshi kubwa, tuko mpaka na watoto wa university wako hapa. Na ningeomba baba kwamba kijana mmoja katika hiyo university aweze kusalimia wenzake, na baba, safari hii tuko pamoja na wewe hadi State House. Kibra hoye! Baba lazima aheshimiwe, si ndio? Na wasione baba amenyamaza wakafikiria baba ana jeshi, si ndio? Baba lazima fanye nini? Baba lazima fanye nini? Asante sana, karibu Manyara. Comrades power! Comrades power! Comrades ria! Comrades ria! Sisi baba tumekuja hapa leo kusema ya kwamba serikali ya Ruto juzi walisema wameongeza help, wakafanya 2.7 million billion, lakini hiyo pesa haijatosha. Wanafunzi bado wanahitaji another 6.5 billion ndio waweze kusurvive pale shule. Baba, wanafunzi wanainama. Wanafunzi kwa chuo wetu za shule wanainama. Na tumesema ya kwamba wanafunzi wote Kenya mzima tuko na institutions. Hizo institutions tunaambia wanafunzi wajitokeze, tuhakikishe ya kwamba hii serikali imeweza kusaidia mtu ambaye yuko chini. Asante sana. Fikirini Jacobs kutoka kule Kilifi. Fikirini Jacobs. Vijana power. Hebu inua mkono juu hivi. Imba niko nja tasiwezi karanga. Oe ae jagala bagala. Niko tayari kulipa gharama. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuiza sura wataki kuuza sera. Undugu ni kufana. Sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Vijana power! Vijana!
Vijana power! Vijana zaka zaka! Your Excellency, kitu ambayo nataka ni kuambie hapa. Kitu ambayo nataka ni kuambie, Your Excellency, in 2013, kati ya wale watu ambao walikuwa wameregister kupiga kura, watu milioni mbili walikataa kurauka kupiga kura in 2013. In 2017, watu milioni nne walikataa kupiga kura. Na juzi, watu milioni nane hawakupiga kura. Na mimi nimeangalia, Your Excellency, hii ni kwa sababu Chebukati amebaka demokrasia yetu. Chebukati amenajisi demokrasia yetu. Ndio maana wananchi wa Kenya hawaoni umuhimu wa kurauka na kupiga kura. Na tuko hapa kumwambia Chebukati, hata Ruto akupe head of state commendation, wewe hufai kuitwa mwananchi wa Kenya, kwa sababu umedhulumu Kenya, umedharau demokrasia ambayo wazazi wetu walipigania. Na kwa kuwa wazazi wetu hawako leo kuipigania tena, sisi kama vijana tutasimama kuipigania kwa niaba ya wazazi wetu mpaka ile siku Kenya itatambua demokrasia. Asante sana, Mungu awabariki. Niwa baba, baba, jeshi ya baba. Haya vijana power, vijana ria, vijana tibim. Leo tuko hapa kusema ya kwamba the electoral injustices that we have in our country must end. And they must end today, now or never. Na sisi wote tutajitokeza hapa, twende tuseme tunataka haki yetu, hata kama ni kutoa huyo Ruto kutoka State House hadi kwake Sugoi. Tujitokeze sisi wote vile wale vijana, vile wale watu wa Venezuela walitoa president wao kwa State House. Hata hapa Pakistan walienda wakatoa prime minister from State House. Sisi wote lazima tujitokeze tutoe Ruto, tumpeleke Sugoi. Wangapi wanasema tutoe Ruto, tutoe Ruto, tumpeleke State House. Asanteni sana na Mungu awalinde. Asante. Vijana fire! Vijana fire! Sisi kama jeshi ya baba, sisi kama MDD, tunasema tutasimama na Raila Amolo Odinga. Jeshi ya baba fire! Jeshi ya baba fire! Na tunasema Ruto lazima ajue huyu mwenye anadeal na yeye anaitwa Raila Amolo Odinga. Hawa si wale wenye amedeal nao. Asanteni sana. Na baba atuambie ni lini tunaenda State House. Kibra oye! Viva Kibra, viva! Ni wakati wetu wa kuhakikisha tuko sawa. Na lazima tuhakikisha tuko sawa. Jambo la kwanza, tunapenda amani. Jambo la pili, tunapenda amani. Na jambo la tatu, hakuwezi kuwa na amani kama hatuko sawa. Naitwa Rachel Tabitha. Kibra, asanteni. Haya, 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 vijana tibim, vijana tialala. Mimi naitwa Stano, Stano Mogekoyo, kutoka Starehe. Dayo, siku ya leo tumekuja hapa kusema hivi. Wale ambao wanajifanya tu wanaongoza hii inchi na wanaongoza nje ya sheria, manake hawakuchaguliwa na mtu yoyote, waliiba ushindi wetu, wakaingia, wakapandisha stima. Ukilipa token 100 unapewa 30 shillings. Maji wameongeza, shule